manake sasa siagi na maziwa. Sasa kwa hivyo kila ukiweka tena unaona biriani tena inawaka moto tu. Hiyo biriani. Ukika kidogo tena mwanga mwenzetu njo. Mwanga mwenzetu njo. Na si mwingine ba. Watalii wa ndani sio. Nafasi tu kwa tofauti yake. That's my seat in the back. Sure. Yeah, I got water back there, so. At least you have my new layer of skin. Unaenda wapi? Where are you going? Ephraim, where are you going? Okay. How long are you gonna be there? Like a week, though, just the weekend. Oh man. Oh, that's nice. Kama mtu akitapika huko kila mtu kwa mwenyewe. Lakini la pamoja na hali yako. Lakini sio. Wanavulia samaki hapa au ndo wanalika kwenye kufua samaki? Hapo hapo wanaenda. Au wamesharudi. Wow. Tanzania, motherland. This is the motherland. Wapo sijui ile boti wanaita kampani sijui. Kila mtu anajua huyu MV WA bwana. Bwana
This is Nakupenda Island. Hey, Nani, I love you, Island. Nakupenda now. Doctor, Nakupenda Island, yeah, sir. I'm going to go up with you.